Unajua kulingana na mkataba wa serikali wakati huu, kuna hii maneno ya kupigana na madawa ya kulevya na pia kupigana na pombe kwa jumla, pombe haramu. Na pia vile vilabu ambavyo vina operate masaa ambayo haringani na sheria kulingana na license zao. Hiyo ndio operation tumekuwa nayo katika karibu sasa kuanzia mwezi wa pili hadi wa sasa tumekuwa tukingangana. Na naweza kusema kwamba katika hii sub county yetu ya Kiambu tumeendelea vizuri sana na tunajaribu kupunguza unywaji wa pombe na pia utumizi wa madawa kulevya. Hii operation yetu vizuri ilishika moto kuanzia Alhamisi iliyopita, Ijumaa na Jumamosi. Na hata jana pia asubuhi, hata siku ya leo tuna bangi tumekamata hapa Kirigiti asubuhi. Tumeweza kushika watu zaidi ya 145 wakiwa na makosa mbalimbali. Either wale wanakunywa pombe katika virabu ambazo zinauza masaa mabaya, virabu pia ambazo zinauza pombe masaa ambayo hayaambatani na sheria kulingana na license waliopewa. Tuweza kupata ujumbe kutoka kwa informer wetu mbalimbali within Kiambu na wakatujulisha kwamba hii klabu kipi ambapo cho kimefunguliwa hapa Kiambu town. Masaa ya usiku kabisa ndio wanaanza kuwauzia vijana wale wanaokunywa pale hiyo madawa kulevi inayoitwa shisha. Na tulipo enda kule ni kweli tulikuta vijana wakivuta hiyo shisha, wakinywa hata pombe zingine ziaminiki. Na wale vijana waliokuwa na vuta shisha walikuwa vijana 14, wasichana 7 na vijana 7. Na wote tumewaweka sheriani, leo hii wameenda kotini na tunagojea uamuzi wa koti. Manake sasa wakati tumeshika, tunagojea labda koti inaweza amua labda tufunge ama tuweze kuongea na watu wa rika licensing, tuone kama wanaweza vutilia mbali license yako. Manake sasa ni ya pombe, wamepewa license ya kuuza kama club pombe, lakini sasa maneno ya shisha hakuna. Na shisha tumekuja kutambua kwamba kulingana na sheria haipaswi kuuzwa, ni manake ni madawa baadhi ya wale mabaya ya kulevya na yataharibu vijana wetu. Na jambo la kunishangaza ni kwamba hicho club, wale wanaokunywa pale na kuvuta hao madawa ni vijana, watu walikaa kama ni vijana wa college. Nilishangaa sana. So tutachukua hatua kali tuone kwamba either wauze pombe ama ile club ifungwe.